Rais Ruto afanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, ateua makatibu na mabalozi wapya. Karibu kwenye taarifa zetu za Iron Media na kumbuka kusubscribe. Rais wa Kenya William Ruto Jumatano alifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, kuongeza wizara mpya na kuwateua maafisa wapya kuchukua nyadhifa mbalimbali serikalini. Mawaziri nane ni kati ya waliohamishwa kwa wizara nyingine, huku majukumu ya waziri mkuu Musalia Mudavadi yakiongezwa na idara moja kuondolewa katika kutoka kwa afisi yake. Rais Ruto pia aliwateua makatibu wakuu kadhaa, mabalozi na manaibu wao, huku akiwahamisha wengine kuhudumu katika wizara au balozi mbalimbali. Rais huyo alifanya mabadiliko baadhi ya wizara, huku idara mbalimbali zikihamishwa. Mudavadi aliteuliwa kama waziri wa mambo ya nje na masuala ya diaspora, na wizara hiyo kuhamishwa na kuwa chini ya afisi yake ambayo ilibuniwa baada ya uchaguzi wa mwaka jana. Mabadiliko haya yalifanyika kufuatia ukosoaji wa utendakazi wa baadhi ya maafisa waandamizi wa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza. Mwezi Mei, Ruto alikiri kwamba baadhi ya mawaziri walikuwa wanazembea na kuonya kuwa iwapo hawangejirekebisha wangechukuliwa hatua. Mabadiliko hayo yalikuwa muhimu, Ruto alisema, kuboresha utendakazi na kuimarisha utoaji huduma kama ilivyoainishwa katika manifesto ya utawala. Ruto amekabiliwa na msururu wa maandamano nchini kote kulalamikia gharama ya juu ya maisha na ongezeko la kodi tangu achukue mamlaka mnamo Agosti mwaka 2022. Ni mara ya kwanza kwa Ruto kufanya mabadiliko kama hayo tangu aingie madarakani zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Mkuu wa utawala katika ikulu Felix Kosgei alitangaza Jumatano kwamba Mudavadi atachukua nafasi ya Alfred Mutua ambaye amehamishwa kwenye wizara ya utalii na wanyamapori. Waziri wa biashara, uwekezaji na viwanda sasa ni Rebecca Miano, akichukua nafasi iliyoshikiliwa na Moses Kuria ambaye sasa ndiye waziri mpya utumishi wa umma, utendakazi na uratibu wa huduma. Aisha Juma amehamishwa kwenye wizara ya jinsia, utamaduni, sanaa na athuradhi za kitaifa. Waziri wengine waliohamishwa ni pamoja na Penina Malonza ambaye sasa ni waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na ustawi wa kieneo. Zakaria Njeru aliyekuwa waziri wa makazi sasa ataongoza wizara ya maji, usafi na unyunyizaji ambayo awali ilikuwa inashikiliwa na Alice Wahome. Alice Wahome sasa ndiye waziri mpya wa ardhi, makazi na maendeleo ya mitaa. Ruto aliingia madarakani kwa ahadi ya kutetea maslahi ya wachuuzi maskini, lakini wakosoaji wake walisema kupanda kwa gharama maisha, ushuru na petroli na kiwango cha kodi iliyotozwa na serikali kitawaumiza. Wakenya tayari wanatatizika kumudu bidhaa za kimsingi kama vile unga na mahindi. Ndizo taarifa za hivi sasa, naweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni Iron Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.